wanakula, hawajakosa kitu cha kukula kwanza. No, according to our listener amesema kwanza hiyo ugali ni kubwa sana. Ni kubwa. Yes. Hivyo inamaanisha ni ugali ambayo si ya kusiaga. Kwa hivyo inamaanisha ni ugali imenunuliwa. Grade 1. So according to him, hiyo ni soft life. Yes. Pia amesema kitu kingine ambacho tunafaa tuone ni kuwa yale maji ni kukata queue before watu. Watoto wakiendelea kula, wanakata queue wakiendelea kula. Huko mbele kuna mazuri. Huko mbele lazima. Anasema pia kuna mboga na nyama huko mbele. Kwa hivyo walikuwa naekewa supu tu kwanza. Alafu wakifika kule mbele kuna nyama au kuna mboga ambayo watoto wanaenda kuwekea. Unajua kwetu tukisaviwa pale shule nyingi huwa wanafanya hivi. Kama ni mboga unaekewa kando. Nyama kando. Hata kama supu kando. Kwa hivyo unaanza na ule chef mwenye unaanza na supu, unaingia mboga, unaenda ukimalizia na huko mbele. Unaona sasa, kwa hivyo tusi blame shule pia. Hatujui hapa sisi tumeona kwa supu. Lakini huko mbele unaona ugali ni kubwa, waweze maliza na hii supu. Alafu umesema shule imeitwa imepewa jina. Hii shule imepewa jina hapa inaitwa Mjuzi Rochorojo Primary School. Kenya jamani. I can't to Kenya anymore. You know, we have a way of just making a very, very dull thing look very bright. Bana. Na vitu ambavyo unajua hiyo ni mimi ambayo sasa hivi tunacheka. Much as we have machungu fulani kwa sababu ya watoto kusaviwa ugali na maji. Lakini sasa unaona the bringing light. Sasa unajua sasa wanaleta Mimi kuna mtu amefikiria akasema yenyewe huko mbele lazima kuna nini? Mchuzi rojo rojo. Huko mbele lazima kuna kakiki. Yenyewe kweli tunahitaji emoji we? Kwa sababu maisha sasa hivi ni we? Hii Kenya tunahama tuende wapi? Tuende wapi? Tell us tunaenda wapi? Tunalia, tunasema tunataka tuhame sijui nini. Lakini kweli kuhama pia imekuwa ni ngumu kwa sababu unahama Kenya you trade na country nyingine gani? Tuenda Uganda. Unaonaje Uganda? Ah, Uganda very dull life. Yeah, sorry. Poleni lakini mimi I know I'm just not trading my life here in Kenya kwa sababu vitu zimekuwa ghali and stuff like that. Yes. Yeah. So, ni survival too. Yes. Unajua? Nimesema Mchuzi Rojo Rojo mixed and day. And day academy, junior academy. Mchuzi Rojo. Kenyan. That is not the final, that is not the hand, man. Huko mbele, kumbeta mimi unajua nimeanza kufikiria sasa. Eti ugali kwa sababu ni white, ni white, ni soft life. Na ni kubwa by the way. Mtoto mdogo ana ugali kubwa. Unafikiria hiyo Mchuzi ndiye anaweza kuwa nayo? Hawezi kumaliza nayo. Mimi one thing nayo I need to also say, yenye imecapture pia attention, ni lile besheni ambalo ile supu imeekwa. Kwa sababu ile supu, truth be told, hiyo supu lazima ni moto. Ni moto, yes. Unajua kwa kawaida health-wise, you're not supposed to put vitu ambavyo ni very hot kwenye kikombe. Pia, hiyo video, kuna tu vitu mingi ambavyo unaweza kuviongelea ambavyo ni wrong according to that video. A lot of things. Yeah, okay. Kwa sababu ukiwekea mtoto chakula kwenye kitu ambacho ni cha plastic na ni moto, hiyo ni kurisk maisha yake. Apart from kuwapo ugali na maji, besheni ambayo ni plastic. Na sahani zao basi, umeona sahani ambazo wanapakuliwa? Plastic as well. Plastic. Ethe, lakini wanaweza kuchomeka. Ukiwapatia metal. But kuna melamine. Hizo melamine. Watapasua? Pale ni watoto wachanga. Melamine inaipasuki vipi? Pasuka. Melamine inaipasuki vipi? Lakini inachoma kidogo. Anyway, acha tuachane na melamine, tuachane na plastic, tuachane na kila.